Tukirudi hapa Nairobi ni kwamba mkurugenzi wa mashtaka ya umma Nurdin Haji ameagiza kukamatwa kwa gavana wa Busia Sospeter Ojamong na maafisa wengine wanane katika serikali ya kaunti hiyo kwa madai ya kuharibu fedha za umma. Katika barua kwenye vyombo vya habari, Nurdin ameelezea kuwa kuna ushahidi wa kutosha kuwapeleka mahakamani washukiwa hao kwa kutoa zabuni kinyume cha sheria. I, Honorable Sospeter Ojamong. Chini ya miezi 10 tangu kuapishwa, gavana wa Busia Sospeter Ojamong anachungulia gereza kufuatia uchunguzi wa ubadhirifu na utoaji zabuni unaodaiwa kutekelezwa kinyume cha sheria. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Nurdin Haji ameeleza kuwa uchunguzi uliofanywa na EACC ni wa kutosha kumfungulia mashtaka gavana huyo na maafisa wengine wanane katika kaunti hiyo. Ojamong anadaiwa kuweka mkataba wa kunadhifisha kaunti na kampuni ya Madam R Enterprises Limited bila kufuata sheria za utoaji zabuni iliyosababisha ubadhirifu wa shilingi milioni 8. Matokeo ya uchunguzi wa EACC umebaini kuwa kampuni hiyo ya Madam R Enterprises Limited haikuwa imesajiliwa gavana alipoweka mkataba nayo, mbali na kuwa kuna kampuni nyingine inayotumia jina lilo hilo. Kampuni hiyo ilipokea malipo ya shilingi milioni 8 kwa awamu mbili yaliyoidhinishwa na gavana. Malipo ya kwanza yalifanywa kabla kampuni hiyo kusajiliwa. Madam R Enterprises Limited hata hivyo ilifutilia mbali kandarasi na kaunti ya Busia baada ya kupokea sehemu ya pili ya malipo kwa madai kuwa hali ya siasa Kenya haikuwa nzuri, pamoja na kuwa ilishindwa kupata mikopo kutoka kwa wahisani wa kimataifa. Pia imebainika kuwa mradi uliotarajiwa kutekelezwa na kampuni hiyo haukuwa kwenye mipango ya fedha za kaunti mwaka 2013-2014. Mashtaka yanayowakabili Ojamong na wenzake ni mpango wa kutekeleza uhalifu wa uchumi, kufadhili mradi bila kufuata sheria, matumizi mabaya ya mamlaka, kukosa kufuata sheria za usimamizi wa fedha maksudi, kunyakua mali ya umma na kukosa kulipa ushuru. Haji sasa ametoa idhini kwa EACC kuchukua hatua za kuhakikisha kuwa Sospeter Ojamong, Timon Otieno Mboga, Bernard Krade, Leonard Wanda, Samuel Osieko, Alan Okweni, Madam R Enterprises, Edna Adhiambo Odoyo, Renish Acheng na Sebastian Hallensleben wanakamatwa na kufikishwa mahakamani.